Mtazamaji wangu mpendwa Mtanzania, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ambao ni wa Kristo, asanteni sana, asante sana. Najua wote Waislamu pamoja na Wakristo tuko kwenye mfungo, na nawashukuru sana watazamaji wangu. Tukiwa katika mfungo tunaendelea na kujenga, maana ujenzi unaendelea. Basi nawashukuru sana watazamaji wangu wa channel upenda ya Jiva Kasigara, ujenzi unaendelea. Tunafanya kazi katika viwango mbalimbali, na tunafanya kazi kwa design mbalimbali, tunafanya kazi katika material aina mbalimbali. Leo tunajenga jengo kwa kutumia udongo wa mfinyanzi, udongo wa kawaida, udongo wenye asili ya moram. Ndugu mtazamaji wangu, tunajenga jengo hili. Ni jengo kubwa, lakini linajengwa kwa mfumo huu kwa ajili ya kupunguza gharama ya ujenzi. Na unaweza kuona msingi tumeuimarisha kabisa kabisa kwa simenti na mawe. Halafu hapo tunajenga kwa kutumia udongo, mtazamaji wangu. Tunapunguza gharama kabisa hapa. Hakuna gharama, ni udongo pamoja na maji na matofali. Paka jengo linafikia usaizi ya linta, baadaye linafungwa linta. Baada ya kufungwa linta, linapigwa kozi zile za juu kwa udongo. Baada ya hapo tunafunga linta ya mwisho ambayo tutasimamishia kenchi. Baada ya hapo, na kuna wakati mwingine hata hatufungi linta ya mwisho kwa ajili ya kusimamishia kenchi, lakini kenchi zinasimama vizuri. Basi mtazamaji wangu, kwa ujenzi huu, mfumo huu mwepesi kabisa ambao hauna gharama kubwa, mtazamaji, unaweza kututafuta kwa 0766555867 tukakufanyia kazi. Wengi wanakuwa wanasema kwamba mimi siweki namba ya simu. Mimi siweki namba ya simu kwenye video, lakini naitaja tu. Kwa hiyo angalia video yangu mpaka mwisho, utaipata namba yangu ya simu, mtazamaji wangu. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana watazamaji wangu wapendwa, wapo mnaofuatilia kazi zangu, nawapenda sana sana sana. Na nimetoa ofa kama uta share video yangu utaishare nitakapoitoa. Ukiishare kwa watu 20, kwa magrupu 20, watu 20, na kurushia kifurushi cha shilingi 5000. Kwa hiyo ni nzuri pia, mtazamaji wangu, ni ofa nzuri na inapendeza. Una share kwa watu 20 na kurushia kifurushi cha shilingi 5000. Kuna ubaya hapo? Kwa hiyo tunaishi hivyo, na mimi nataka kazi yangu itangaze, na mimi nataka pia na wewe ni kusupport. Kwa hiyo tunabebana hivyo. Asanteni sana watazamaji wangu, usichoke kuangalia na kusubscribe channel hii ya Ujenzi Unaendelea. Asante sana mtazamaji wangu ambaye upo nje ya nchi, asante sana mtazamaji wangu ambaye upo ndani ya nchi, asanteni sana wateja wangu ambao nimewajengea majengo, asanteni sana na watu ambao mnatamani kujengewa majengo na mimi. Hata kama upo masikini, usikate tamaa kabisa, mtafute Jiva Ujenzi Unaendelea. Asante, asante, asante.